wewe ni rafiki ya watu wa Nairobi, ni rafiki ya kanisa ya ACK, na juzi pia nilikuwa nimesahau ati ulikuwa hapa juu PCA main church. Kwa hivyo tunashukuru kama watu wa Embakasi Central, we don't take it for granted. Tunakuombea Mungu, may God fulfill all your heart desires, kwa sababu yale maneno na wewe unatufanyia, hiyo maneno inakuwa mzuri na tunafurahia. Niseme Your Excellency, wakati ulikuwa hapa, watu hapa Kayole hasa wenye wamekuwa pande ya mto bado wanaendelea kulia, kwa sababu wengine walikuwa na title, wengine walikuwa wanalipa rate kwa county government, wengine baka building zao zilikuwa approved na county government. Wakati tulikuwa tunafanya campaign, mnakumbuka vizuri, hata hapa nje ya kanisa mlisimama na mkasema hakutawahi kuwa na demolitions tena or any kuhamisha watu kumakwao bila kuwaonyesha ni wapi wanaenda kuishi. Hawa watu walipewa 10,000 na sio wote, nimefuata nikapata ni wachache sana walipata. Hao watu bado saa hii nikitembea na hapa chini usiku, watu wengi bado wanalala kwa magari, wanalala nje kwa vibada hapo, kwa sababu baka ile 10,000 haigetosha kulipa. Nilikuwa nashangaa haraka ilikuwa ya nini ya kubomoa hizi manyumba, kwa sababu kama tulikuwa tupande miti mpaka wa leo hakuna mti hata moja imepandwa, imekaa tu. Hawa watu wenye walikuwa wanaishi hapo, hii serikali tulikuwa tunasema tunajenga nyumba affordable housing. Mimi kulingana na akili yangu nilikuwa nafikiria ati hao watu wakati watakuwa wanahamishwa watapelekwa kwa nyumba moja ya hizo affordable housing. Lakini nyumba tunajenga, lakini tuliwaacha nje. So Bwana Deputy President, kifika mbele wakati mnaenda cabinet, kubuka hawa watu wa Nairobi, sana sana wenye walikuwa kwa riparian, wanaumia